Ni kukaribishe kwa mara nyingine tena, msikilizaji wa Kwetu News 24. Karibu tena kupata habari zetu za siku ya leo, ikiwa ni tarehe 17 Juni 2026. Salima Kashindi na kuletea habari za wakati huu. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ule wa kwanza kupata habari zetu. Hii ni Kwetu News 24. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Rais Tshisekedi ameamua kuwaletea wakimbizi wa Kongo kombe la dunia la 2026 kambini Burundi. Bunge la kitaifa la Seneti hatimaye zimepitisha maandishi ya mwisho ya mswada kuhusu upangaji wa kura za maoni nchini DRC. Huko Uvira, daraja la Kavimvira limeanguka. Jiji limegawanywa vipande viwili, mawasiliano ni magumu ndani ya jiji hilo. Madaraja 6 mapya ya kupimia uzito yalizinduliwa rasmi huko Kasumbalesa katika jimbo la Katanga Kusini Magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tufungua ukurasa wa habari zetu. Tuanzie huko nchini Burundi ambapo Felix Tshisekedi ameamua kuwaruhusu maelfu ya wakimbizi wa Kongo wanaoishi kambini nchini Burundi kufuata kombe la dunia la 2026 kupitia mpango maalum wa mshikamano wa kitaifa. Kulingana na Mlamba Mabikala Willy, balozi wa DRC nchini Burundi, skrini kadhaa kubwa zitawekwa katika kambi mbalimbali zinazowahifadhi wakimbizi wa Kongo ili wawezeshe kutazama mechi za kombe la dunia, hasa zile za Leopard. Ili kuhakikisha hali bora ya utazamaji, vifaa vya kuunganisha Sterling pia vitawekwa katika maeneo mbalimbali. Mpango huu unaambatana na usafirishaji wa jezi 6,000 za Leopard, zawadi kutoka kwa mkuu wa nchi kwa wakimbizi wa Kongo wanaoishi ndani ya kambi za Burundi. Tulipokea kifurushi cha jezi 6,000 ambazo mkuu wa nchi alituma kwa ajili ya wakimbizi walioko kambini. Wakati huo huo, skrini kubwa zitawekwa katika kambi zote za wakimbizi ili kuwaruhusu wakimbizi kufuata kombe la dunia, alitangaza balozi wa DRC nchini Burundi. Kupitia hatua hii, mamlaka ya Kongo inakusudia kuruhusu familia zilizoazimishwa na migogoro mashariki mwa nchi kushiriki katika mchuano wa ushiriki wa kihistoria wa DRC katika kombe la dunia la 2026 licha ya hali yao ya uhamishoni. Chini ya mada watu moja, taifa moja, tumaini moja, operesheni hiyo inaomba kuwakumbusha kila mtu kwamba wakimbizi wa Kongo wanabaki kuwa sehemu muhimu ya taifa na kwamba hali yao haipaswi kusaulika. Licha ya uhamisho wetu, Leopard wametuunganisha na tuko hapa, kuongeza mwanadiplomasia huyo wa Kongo. Mechi hizo zitarushwa katika kambi 9 za wakimbizi na kijiji cha Leopard huko Bujumbura, Burundi, katika mashindano yote na kufanya mpango huu kwa pamoja juhudi muhimu zaidi ya mshikamano zilizofanywa kwa wakimbizi wa Kongo wakati huo wa tukio la kimataifa la michezo. Zaidi ya mpira wa miguu, kitengo hiki kina ukumbe wa umoja wa kitaifa, utu na matumaini kwa maelfu ya Wakongo wanaolazimika kuishi mbali na makazi yao. Bunge la kitaifa la Seneti hatimaye zimepitisha maandishi ya mwisho ya maswada kuhusu upangaji wa kura za maoni nchini DRC kufuatia kuanishwa kwake na kamati ya pamoja soma marekebisho yaliyofanywa kwa maoni ya awamu ya Paul Gas. Huko Ituri ni kwamba General Gabi Mulumba aanza rasmi kazi kukiwa na changamoto za usalama zinazoendelea. Msaada wa chakula na usio wa chakula ulitolewa kwa watoto wanaopingana na sheria wakati wa ziara ya Jumanne na ujumbe kutoka kwa udhibiti wa shirika la Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO kwenye kituo cha mahabusu cha watoto huko Beni, mji mkuu wa mpito wa jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC. Washirika wetu wa thamani kutoka MONUSCO walikuja kusaidia watoto wanaopigana na sheria katika kituo cha mahabusu cha watoto wa huko Beni. Walileta chakula na vitu visivyo vya chakula. Bohari ilikuwa karibu tupu, kwa hivyo walifika kwa wakati unaofaa, alisema Sefu Kambale, mkurugenzi wa kituo hicho. Tukisalia nchini DRC ambapo mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kitaifa ya sanaa INA alitoa wito kwa mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumanne kuingilia kati ili kuvunja mtandao wa mafia unaostumiwa kwa kutega kinyume cha sheria jengo linalokaa shule ya mafunzo ya taasisi hiyo iliyoko kwenye mtaa wa Chuuzi huko Gombe, kaskazini mwa jiji la Kinshasa. Alitoa fursa hii wakati wa
wa mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika katika mji mkuu wa DRC. Tunataka serikali ichukue jukumu kwa sababu tumechoka kuona majengo mengi yanayomilikiwa na serikali yakichukuliwa kinyume na sheria mbele ya kila kitu. Serikali lazima ichukue hatua kali, vinginevyo kila kitu kilichojengwa katika jiji kitaporwa na hakutakuwa na chochote kitakachobaki. Mitandao hii yote lazima ivunjwe ili kulinda urithi wa nchi, alitangaza Felicien Chimongo. Madaraja mapya ya kupima uzito yalizinduliwa rasmi huko Kasumbalesa katika jimbo la Katanga Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mkurugenzi mkuu wa kurugenzi kuu ya forodha ya ushuru wa bidhaa DGDI. Chanzo cha utawala kiliripoti Jumanne. Tulizindua rasmi madaraja 6 mapya ya kupimia uzito huko Kasumbalesa, kivuto kikuu cha mpaka kati ya DRC na Zambia. Kwa uzinduzi wa madaraja haya 6 ya kupima uzito, DGDI ilichukua hatua nyingi katika kuboresha zana zake za udhibiti, alisema Bernard Kabese, mkurugenzi mkuu wa DGDI. Kuimarisha uratibu kati ya michakato mbalimbali ya amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa kitovu cha majadiliano huko Luanda kati ya mkuu wa MONUSCO na rais wa Angola. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa uliandika kwenye akaunti ya Twitter ambayo ilishauriwa na AFP Jumanne. Huko Luanda, mwakilishi maalum katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mkuu wa MONUSCO James Swana walikutana na Rais Lorenzo na mamlaka za Angola ndani ya mfumo wa ahadi za kikanda katika kuunga mkono juhudi zinazoendelea za amani kwa DRC. Majadiliano yalilenga umuhimu wa utaratibu ulioimarishwa kati ya michakato ya amani huku Washington, Doha na ile inayoongozwa na Umoja wa Mataifa katika kuunga mkono amani na usalama wa kudumu mashariki mwa DRC. Jimboni Kivu Kusini ni kwamba daraja lililozunguka mto Kavimvira ambalo liliunganisha sehemu za kaskazini na kusini mwa jiji la Uvira lilianguka alasiri ya Jumanne Juni tarehe 16, 2026. Mwandishi wetu toka huko Uvira aliripoti kwamba daraja hilo ambalo tayari liko katika hali mbaya lilianguka karibu mida ya saa 9 dakika 30 usiku wakati lori nzito lilikuwa likivuka. Hakuna vifo vilivyoripotiwa, ni jeraha moja tu kulingana na chanzo chetu cha ardhini. Kufuatia kuanguka, trafiki bado imekatika kati ya wilaya ya Kavimvira kaskazini na sehemu ya kusini ya jiji hilo la pili kwa ukubwa katika jimbo la Kivu Kusini. Kwa sasa ni watembea miguu peke yao wanaovuka kwa kupita kwenye mto. Magari mengi na vifaa vingine ambavyo vilitakiwa kuondoka Uvira kuelekea Burundi au kwenye uwanda wa Ruzizi na kinyume chake vilikwama. Ukumbusho kwamba daraja lililoanguka lilikusudiwa kama njia ya muda kwa kutarajia kazi kubwa ya barabarani kwenye barabara kuu. Lakini sehemu hii imezingirwa na ujenzi haramu kwa idhini ya kimya ya idara husika na serikali ya ujasili wa ardhi katika eneo hilo. Kulingana na mkazi aliyehojiwa na mwandishi wetu huko Uvira Dominic Kalonzo, zaidi ya hayo, kuanguka kwa daraja la Kavimvira kulitokea karibu mwezi mmoja baada ya watendaji wa asasi za kiraia huko Uvira kutoa maonyo wakiwasi mamlaka ya kuchukua hatua za haraka ili kuokoa kile wanachoweza, lakini hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa. Msikilizaji kwetu News 24, mwisho wa habari za siku ya leo. Nikukumbushe pia usikose kushare, kulike, kucomment ili wa kwanza kupata habari hizi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook pamoja na YouTube. Mimi ni Salima Kashindi, sina la ziada na watakia